Sheterebo Koria Mama Seka. Rima Sheteremande Rebobo Sheta. Pokea utukufu mfamu amani. Sifa na heshima zina wewe mfalme. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Salimia jirani yako. Mwambie hongera kwa sababu umepiganiwa. Mwambie hongera kwa kupiganiwa. Mwambie hongera kwa kushindiwa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwambie leo ni siku yako. Mwambie vizuri, kuna watu hawaongei na jirani zao. Unajua kanisani sio sehemu ya kukaa kwa huzuni. Hebu mwambie jirani yako leo ni siku yako. Alafu mwambie wale wa Misri ulikuwa unawaona. Hautawaona tena. Hebu watafakari walikuwa ni wa Misri gani walikuwa wanachezea maisha yako? Ni wa Misri gani walikuwa wanachezea hatima yako? Alafu mtangazie tena mwenzako wale wa Misri ulikuwa unawaona. Hautawaona tena. Kwa maana Mungu alipoachilia barabara bahari ya Sham, halafu wana wa Israeli wakapita. Na kumbuka hapo hapakuwa na njia, lakini walipita wana wa Israeli. Na walipopita, wa Misri walipokuwa wajaribu kuwafuatilia, waendelee kuwatesa wale vile walivyokuwa wamezoea kuwatesa. Kuna namna walikuwa wamezoea kuwaonea wa Israeli kwa sababu walikuwa Misri. Kuna namna ambavyo Farao alikuwa anawashukulia Israeli kwa sababu walikuwa Misri. Lakini Bwana alipotengeneza njia, alipowapeleka next level, sema next level. Alipowapeleka kiwango kingine. Wale wa Misri wakawa wanawafuatia wakifikiri wao wana wa Israeli ni wale wale, wako vile vile. Lakini walipowafuatia nyuma, ile bahari ikawameza na hawakuonekana tena. Hallelujah! Sijui nani alikuwa anafuatilia maisha yako. Sijui ni vizuizi gani vilikuwa vinazuia kiwango chako kingine kwenye eneo lote la maisha yako. Leo hautaona tena katika jina la Yesu Kristo. Inasema hautaviona tena katika jina la Yesu. Hallelujah. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Sichukuli kawaida kusimama katika madhabahu yake kusema neno la Mungu ambalo amelikusudia katika maisha yetu. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, baba yangu wa kiroho, mtumishi wa Bwana Pastor Jesse, ambaye amenipa kibali hichi cha kusimama katika madhabahu hii siku ya leo. Hallelujah. Na leo tunaenda kujifunza namna gani unaweza kupata maongozi ya kiungu. Ili mwamini afanikiwe, ili mwamini ajue nini cha kufanya kwenye maisha yake, anahitaji maongozi ya kiungu. Na neno letu la msingi ni natoka katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 23. Zaburi sura ya 23, nasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi sura ya 23, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza kwa njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Hallelujah. Leo ina habari njema kukuambia kwamba yuko Bwana ambaye ndio mchungaji wa kweli. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakwambia kazi tatu za mchungaji. Kazi tatu za mchungaji ni nini? Pengine unafuga na umekuwa una watu ambao wanaongoza ng'ombe zako au mbuzi zako kwenda kuwachunga na kuwalisha. Na pengine unafahamu kwamba kazi ya mchungaji ni kulisha tu kondoo. Lakini leo nitakwambia kazi tatu za mchungaji ni nini? Hallelujah. Kazi kwanza ya mchungaji ni kuchunga. Kuchunga kwa maana ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuchunga ni kuongoza. Yule mchungaji anayechunga ng'ombe anapokuwa akiwapeleka kwenye malisho anakuwa anawaongoza. Na ndio maana unaona wengi wanakuwa na fimbo. Atampiga huku na huku ili aendelee kwenda kwenye sehemu sahihi ya malisho. Kwa moja ya kazi
ya mchungaji ni kuongoza, ni kuchunga au kuongoza. Lakini kazi ya pili ya mchungaji ni kulisha. Baada ya kuwaongoza, anawalisha. Anawalisha wale kondoo, kuwaelekeza kwamba lazima mle katika malisho mazuri. Kwa hiyo anawaongoza kwenda kwenye malisho sahihi. Lakini anahakikisha wamekula na wameshiba. Lakini kazi ya tatu ya mchungaji ni kulinda kundi. Ni kulinda kundi. Kulinda kutokana na wanyama mbalimbali, kulinda kutokana na waharibifu mbalimbali, kulilinda ile kundi kama ni mbuzi wasiliwe na simba na wanyama ambao sio ambao wanakula wale mbuzi. Kwa jambo la tatu au kazi ya tatu ya mchungaji ni kulinda kundi. Na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa Bwana yeye ni mchungaji. Biblia inasema ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mchungaji yote anapokuwa akiliongoza kundi, anahakikisha kwamba lile kundi la wanyama anaowachunga halipungukiwi, linakula na kushiba. Sasa Biblia inatuambia Bwana ni mchungaji wangu na sitapungukiwa na chochote. Na pengine umemzoelea Mungu na umemjua Mungu katika eneo tu la kuchungwa. Au umemzoelea Mungu na kumjua katika kama Mungu ni upendo. Unajua Mungu ni mchungaji wangu. Ambapo ndivyo neno natuambia. Lakini nataka tuangalie ile kazi ya tatu ya mchungaji. Ya ulinzi. Ya kulinda kundi. Kazi ya kulinda kundi ya mchungaji. Ambaye Biblia inamtambulisha kama Bwana ambaye ni mchungaji. Wakati mtumishi wa Mungu ameniambia kwamba nitasimama wiki hii nzima, na tayari alikuwa ametangaza kwamba huu ni mwezi wa next level. Na katika mwezi wa 11 pia alikuwa ametangaza akasema kwamba huu ni mwezi ambao ni mwezi wa kujitathmini, ni mwezi wa kuangalia maeneo gani ambapo hatukwenda sawa sawa kwa mwaka huu, ili mwaka unaokuja tusifanye makosa haya. Na Mungu akawa ameweka hili somo la maongozi ya kiungu ndani mwako. Ya kwamba tunapaswa kuongozwa na Mungu. Na tunapaswa kujua njia gani ambazo Mungu anatutumia kutuongoza. Na wiki nzima kwa wale ambao walikuwa wanakuja Morning Glory, tumeangalia namna ambavyo Mungu anaongoza. Lakini bado Roho Mtakatifu anacho kitu kwa ajili yetu sisi ambao tumekuja Jumapili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie ili eneo la tatu au hii kazi ya tatu ya mchungaji kama protector, kama mlinzi, kama ambaye anachunga, analinda kundi. Tunatambua kazi mojawapo ya mlinzi au anayelinda kundi au anayelinda sehemu yote, lazima cha kwanza awe na silaha. Na huyu mlinzi mara zote huwa yuko tayari kupigana vita kwa namna yoyote, wakisha eneo anaolilinda au wale wanaowalinda wako salama. Sasa Biblia inamtambulisha Mungu kama Mungu anayelipa kisasi. Haleluya. Inamtambulisha kama Mungu anayelipa kisasi. Ni kweli ni mchungaji mwema. Ni kweli ni Mungu wa upendo. Ni kweli ni Mungu wa huruma. Lakini pia ni Mungu wa kisasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Kumbukumbu la Torati 32 na nitasoma ule mstari wa 35. Kumbukumbu la Torati 32 na nitasoma mstari wa 35. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 35 anasema, kisasi ni changu mimi na kulipa wakati itakapotokelezea miguu yao. Maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Nataka tuone jinsi ambavyo Biblia inasema ya kwamba kisasi ni juu ya Mungu. Leo nataka nimtambulishe kwako Mungu wa kisasi. Katika nyakati tunazoishi, Biblia inazitambulisha nyakati tunazoishi kama nyakati za uovu au siku za uovu. Hizi siku za mwisho. Kuna namna ambavyo kanisa lilikuwa linatembea huko nyuma. Kuna namna ambavyo watu walikuwa wanatembea ndani ya wokovu huko nyuma. Lakini
Nyakati hizi za uovu, lazima tuwe na ufahamu au maarifa sahihi ya namna gani ya kutembea na kushinda katika nyakati za uovu. Hallelujah. Sio mimi nimesema hizi nyakati za uovu. Biblia inasema siku za mwisho maasi yataongezeka. Siku za mwisho maasi yataongezeka. Kwa kama maasi yataongezeka, ina maana shetani ambaye ni adui yetu, kila kunapokicha anatafuta namna mbalimbali za kuhakikisha anaondoa Kristo katika njia sahihi. Kwa namna yote anakisha uendelei ili ukate tamaa umwache Mungu. Kwa namna yote anakisha anaweka vikwazo ili usiendelee mbele au ili uchukulie maisha kama kawaida. Lakini leo utamfahamu Mungu kama Mungu wa kisasi katika jina la Yesu. Hallelujah. Tunapoongelea kisasi, kwa nini anasema yeye atalipa kisasi? Kwa nini anasema kisasi ni juu yangu mimi Mungu? Maana ya kisasi ni nini? Pengine mara nyingi umekiangalia kisasi kama hasira na chuki dhidi ya fulani au dhidi ya wale wanaokutendea mabaya. Labda ukatembea kwa kukunja uso kama dada yetu ambaye alidhulumiwa mshahara wake wa mwaka mzima. Anasema alikuwa akienda kanisani, anaenda amenuna. Yaani adui amemuonea, amedhulumiwa mshahara wa mwezi mzima. Kwa kila mtu ni mbaya, hata Mungu amekuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu hajui, hakuwa anatambua Mungu wa kisasi. Na leo amesimama kushuhudia alipotambua yuko Mungu anayeweza kulipa kisasi. Biblia inasema ameshuhudia hapa, sorry. Yeye mwenyewe amesimama akashuhudia akasema Mungu akampigania na yule ambaye alikuwa anamdhulumu akatuma hela. Lakini alipojua okay, kumbe Mungu anaweza. Kumbe ili ombi amelisikia. Amesema tena, akasimama tena akasema yule malaika aliyemsababisha yule bosi wangu kulipa ile nusu, alipe yote. Haleluya. Haleluya. Akatambua ya kwamba yuko Mungu wa kisasi. Kisasi maana yake, na tunapomtambulisha Mungu kama Mungu wa kisasi, tunamtambulisha Mungu wa jinsi gani? Mungu wa kisasi ni sawasawa na Mungu anayehukumu kwa haki. Biblia inamtambulisha Mungu kama Mungu mhukumu kwa haki. Katika nyakati tunazoishi, kama ambavyo nimesema, nyakati za siku za mwisho, huwezi kupenya wala huwezi kupita mpaka umetambua kanuni za huyu Mungu wa kisasi zinavyofanya kazi. Unaweza ukatumia mamlaka uliopewa kukemea sana, kama hujui kanuni na namna gani huyu Mungu wa kisasi anaweza kulipa kisasi, unaweza ukapata shida katika nyakati tulizonazo. Lazima utambue kwamba tunamtumikia Mungu anayelipa kisasi. Yaani lazima ujue kwamba niko namtumikia Mungu, lakini Mungu ni wa haki na ni Mungu anayelipa kisasi. Lakini kisasi anacholipa yeye sio kama kile cha mwanadamu. Mwanadamu huwa hahukumu kwa haki. Mwanadamu anahukumu kutokana na tukio analoliona. Hata wewe pengine umekuwa ukihukumu au ukitoa reasons na sababu mbalimbali ya kwamba labda hichi kingekuwa hivi au hichi kwa sababu ya kile unachokiona. Lakini Biblia inamtambulisha Mungu kama mhukumu wa haki, kwa sababu Mungu, Biblia inasema anajua mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Anajua mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo inamtambulisha kama mhukumu wa haki anayeweza kulipa kisasi. Na ndio maana akasema kisasi ni juu yake. Usihangaike kulipa kisasi, kwa sababu huwezi kujua. Haleluya. Haleluya. Wewe unaweza ukasema sasa huyu amefanya hivi kwa sababu hii na hii. Ngoja na mimi sasa nifanye hivi. Kumbe yule hakufanya hivyo kwa taswira uliyokuwa nayo kichwani wewe kwa hicho alichokifanya. Ukahukumu kwa haki na ukaishia kumkosea Mungu. Amini, ukahukumu kwa sio kwa haki, ukahukumu kwa namna hiyo sio ya haki na ukaishia kumkosea Mungu. Ukaishia kufanya kinyume na neno la Mungu. Ukaishia kubeba uchungu ndani yako. Ukaishia kubeba malalamiko mbele za Mungu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe huwezi kuhukumu kwa haki. Huwezi kuhukumu kwa haki. Lazima tunapoendelea kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu, tuelewe upande wa pili wa Mungu. Ni kweli ni Mungu wa upendo. Ni kweli ni Mungu wa rehema. Ni kweli ni Mungu ambaye anatupa, ni mchungaji mwema. Lakini huyo mchungaji mwema, ukimgusa kondoo wake,
utaelewa jinsi anavyoweza kulipia kisasi. Haleluya. Kwa lazima tujue upande wa pili wa Mungu. Biblia inasema neno la Mungu, kumbuka neno la Mungu ni Mungu. Sawa sawa na Yohana 1:1. Anasema neno la Mungu ni upanga, upanga ukatao kuwili. Haleluya. Ina maana huku una rehemu lakini huku una hukumu. Haleluya. Kwa natamani umfahamu Mungu wa kisasi. Sababu usipomfahamu Mungu wa kisasi, utaendelea kupigana vita isiyokuwa ya kwako. Utaendelea kuhukumu vitu ambavyo hukupaswa kuvihukumu. Na utaendelea kuishia kwenye uchungu na manunguniko namna ambayo huwezi kufanya. Mtu mmoja akasema, mwenzenu usipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Bwana. Mwenzenu usipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Bwana. Haleluya. Wewe unapiganiwa na nani? Haleluya. Mungu wa kisasi. Sema Mungu wa kisasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa kisasi anapigania watoto wake. Mungu wa kisasi haangaiki na watu wengine. Ili Mungu akupiganie, lazima uwe mtoto wake. Hii Biblia sio kwa ajili ya kila mtu. Ila hii Biblia ni kwa ajili, ni maelekezo na maongozi wanaomwamini Kristo. Inaoelekeza ni nini cha kufanya. Na ndio maana hii Biblia ukiona upande itakayokuwa inahubiri inawapa maelekezo, kila eneo linawapa maelekezo kwamba nyie ambao mmemwamini Yesu, waleteni watu wengine kwa Kristo. Ili na wenyewe waongozwe na hili neno. Linamuelekeza mtu kurudi kwa Kristo. Haleluya. Inamuelekeza Mkristo namna gani ya kutembea. Kwa kama haujamwamini bado Kristo na unang'ang'ana kwamba Mungu ambaye ni Bwana wa vita apigane hiyo vita, hiyo inakuwa sio haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu sio hivyo. Kama pia kuna namna umeenda kinyume na maagizo ya Mungu na ukaondoka kwenye nafasi ya kuwa mwana wa Mungu kutokana na mambo mbalimbali. Maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa unapoondoka kwenye nafasi, yule Mungu ambaye ni Bwana wa vita hawezi kukupigania kwa sababu yeye ni mhukumu wa haki. Ni mhukumu wa haki. Ina maana atahukumu sawa sawa na nafasi ambayo umejiweka. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Inaona Mungu akupigania katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli, tunachukua mfano wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa utumwani kwa miaka 400 wamekaa utumwani. Na Mungu akamtuma Musa kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli. Lakini pamoja na kwamba Mungu alimtuma Musa, Farao hakukubali kuachia wana wa Israeli kwa haraka. Hakukubali. Farao akaendelea kuwashikilia wana wa Israeli. Kila wakitaka kuondoka anawaletea vikwazo. Mungu akasema nitajilipiza kisasi. Mpaka pale ambapo Mungu akaanza kujilipiza kisasi kwa Farao na wale wa Misri. Tukaona maji yanageuka kuwa damu. Ukisoma neno la Mungu utaona. Tukaona jinsi ambavyo vyura walitapakaa. Hapo ndipo Farao moyo wake ukawa mwepesi kuachia wana wa Israeli. Sema Mungu wa kisasi. Haleluya. Ndio wana wa Israeli wakaweza kuachiwa. Lakini hakukubali kirahisi. Na pamoja na yale yote yalotokea bado aliwafuata. Lakini Mungu wa kisasi huashindwi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kisasi ya Mungu, andika siku ya kisasi ya Mungu, ipo katika moyo wa Mungu ili ajenda ya Mungu itimie. Siku ya kisasi ya Mungu ipo katika ajenda ya Mungu au ni mpango kamili wa Mungu. Na kwa nini iko siku ya kisasi? Ili ajenda yake itimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo letu ni namna gani unaweza kuongozwa na Mungu. Lakini siku ya leo ni siku ya kisasi. Huyo Mungu wa kisasi hawezi kukuongoza
Hauwezi kujua ni namna gani nipite hapa bila kujua kumtambua Mungu katika maeneo mbalimbali. Na moja ya eneo ambalo nataka ulitambue ni kuhusu Mungu wa kisasi. Sasa ajenda ya kulipiza kisasi iko katika moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kazi zake ni kulinda kondoo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anajilipiza kisasi? Kwa nini kisasi? Sisi kama waamini hatupaswi kulipiza kisasi. Narudia tena hilo. Sisi kama waamini, haijalishi mtu amekufanyia nini, wewe na mimi hatupaswi kulipiza kisasi. Lakini kwa nini Mungu anajilipiza kisasi? Namba moja, Mungu anajilipiza kisasi kwa maana tayari ameshafungua malango wazi, lakini wako wengi watupingao. Wakorintho wa kwanza 16:9. Tayari Mungu ameshaweka malango wazi. Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima. Na kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza 16:9 anasema yako malango yaliyofunguliwa wazi, lakini wako wengi wakupingao. Kwa Mungu anajilipiza kisasi sababu tayari yeye ameshafungua malango kwa ajili yetu, lakini wako wengi watupingao. Kwa nini kisasi cha Mungu? Namba mbili, kisasi cha Mungu kwa sababu kwenye kitabu cha Isaya 61 Biblia inasema, tufungue pale Isaya 61. Kwa nini kisasi cha Mungu? Kuna siku moja wakati nafungua Isaya 61, ngoja nisome Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema roho ya Bwana hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kwa fariji wote waliao. Ha, kwa nini kisasi? Sababu uko mwaka wa Bwana ambao amekusudia kulipa kisasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ajenda ya Mungu, nimesema pale mwanzoni kwamba ni ajenda ya Mungu kulipa kisasi, kwa sababu kundi lake au kondoo lake au watoto wake, kuna namna ambavyo adui amekuwa akiwaonea. Sasa namna pekee ili aweze kuwashindia, lazima alipe kisasi. Lazima alipe kisasi kwa kutimiza ajenda ya Mungu. Katika nyakati tulizonazo, wale ambao wanahudhuria maombi ya siku 21 na maombi ya siku 3 kavu, huwa tunaomba kwa ajili ya mataifa mbalimbali. Huwa tunaomba kwa ajili ya dunia. Huwa tunaomba kwa ajili ya ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu ni nini? Ajenda ya Mungu ni watu duniani wamjue Kristo. Watu duniani, ufalme wa Mungu uenee duniani. Hiyo ni ajenda ya Mungu. Sasa katika hizi siku za mwisho, wako watu ambao wanapambana ajenda ya Mungu. Kimataifa, kwenye level ya kimataifa, kwenye level ya kitaifa, kwenye level ya hata kiwilaya na kote mpaka pale ulipo. Kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kila eneo kuna ajenda ya Mungu. Na ajenda yake kubwa ni kuendeleza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unaendelezwaje? Moja, lazima awepo wa kuhubiriwa injili, lakini lazima awepo wa kuipeleka injili. Na wewe kama mwamini, kusudi la kwanza au kazi ya kwanza uliopewa ni kuipeleka injili. Sasa analetaje vita adui katikati ya hiyo ajenda ya Mungu? Ni wewe upate vikwazo kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, ushindwe kuiendeleza kazi ya Mungu. Ushindwe kuendeleza utukufu wa Mungu. Aleta changamoto kwenye uchumi wako, ushindwe kumtolea Bwana ufalme wa Mungu wenee. Aleta changamoto kwenye afya yako, ushindwe kusimama na kuambia wengine habari za Yesu. Aleta changamoto kwenye familia yako, ili uconcentrate na zile changamoto za kifamilia, ushindwe kufanya ajenda za kimungu. Kwa nini siku ya kisasi, au kwa nini Mungu anajilipia kisasi? Anajilipia kisasi ili ajenda yake iweze kusimama. Haleluya. Na tumeona kwenye Isaya 61 anasema kutangaza mwaka wa Mungu wa kisasi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Na jambo la tatu, kwa nini kisasi? Kwa nini Mungu analipa kisasi? Mungu analipa kisasi kwa sababu pumziko la mwamini yoyote limefungwa katika kisasi cha Mungu dhidi ya adui zake. Pumziko la mwamini yoyote limefungwa katika kisasi cha Mungu dhidi ya maadui wake. Kwa maana nyingine, Mungu anajilipiza kisasi ili mwamini apate pumziko la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayokosema kisasi ambacho Mungu anajilipiza kwa ajili ya mwamini ni kama ngazi au kama eneo ambalo linaleta uhuru kwa mwamini. Mtu mmoja akaniuliza swali, akasema hivi, Dada Happiness, tukua kazini, mbona siku hizi watu wana advocate zaidi deliverance? Kwani watu wanasema sana deliverance, watu wanatakiwa wakombolewe? Deliverance ni mpango wa Yesu. Alisema alikuja kutuokoa, lakini alikuja kutukomboa. Hallelujah. Alikuja kutuokoa, kutuokoa kutoka kwenye dhambi. Biblia inasema tunaokolewa kutoka kwenye dhambi na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini pia tunakombolewa kutoka kwenye vifungo vya giza. Hallelujah. Hicho ni kipengele kingine ambacho ni cha muhimu sana. Asa, alivyoniuliza kwa nini siku hizi watu wana advocate ukombozi. Unaweza kuingia mbinguni ukiwa umeokoka. Lakini utaingia mbinguni kwa shida sana. Kwa nini? Kwa sababu kama hujakombolewa, kuna mambo mengi ambayo adui anayaleta kwako kama vikwazo ili ushindwe kufika mbinguni. Kwa wokovu ni lazima, lakini ukombozi ni lazima. Tunaelewana? Wokovu ni lazima kwa muumini, lakini pia ukombozi, huyo muumini anatakiwa afunguliwe vifungo, awe huru. Kwa nini kisasi cha Mungu? Ili kumweka huru muumini. Mwambie jirani yako, ili kumweka huru muumini. Hallelujah. Kwenye ibada hii ya leo natangaza ya kwamba kila kifungo ulichokuja nacho, kila kifungo ambacho kuzuilia, kinaondolewa leo katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivyo, vifungo vinang'oka katika jina la Yesu Kristo. Kikwazo chochote ambacho kuzuilia usiende kiwango kingine, kila mara unapiga mark time pale pale katika mwili wako, katika roho yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi au eneo lote, kama mtumishi wa Mungu ninatangaza katika jina la Yesu, unatoka kwenye hivyo vikwazo kwa damu ya Yesu. Unatoka kwenye hivyo vikwazo kwa jina la Yesu. Haya magonjwa yanakuachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Kisasi kinasababisha uhuru. Kisasi kinasababisha uhuru kwa mwamini. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ndo sababu ambazo Mungu wetu anaitwa ni Mungu wa kisasi. Wakati tunamalizia kipengele hicho, fungua na mimi kwenye kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa 19. Warumi 12 na ule mstari wa 19. Riko robo sheta yana ramasaka. Warumi 12:19, Biblia inasema, wapenzi msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Mimi nitalipa, anena Bwana. Kuna kipindi fulani nikiwa kazini, kuna dada mmoja alikuwa mara kwa mara akinionea. Miaka imepita kidogo. Mara kwa mara alikuwa akinionea. Yaani anasababisha tu uonevu. Kikitokea chochote, hata kama kosa amefanya mtu mwingine, itaonekana ni Happiness. Au tu anakuambia maneno ya kukudhihaki, ya kukandamiza ili uonekane huwezi, uonekane wewe huwezi. Na alikuwa anafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua siwezi labda kuongea au kupambana naye au kubishana naye. Kwa akaendelea hivyo kwa mrefu. Akaendelea kwa muda mrefu. Kuna siku nikasema, hii imetosha. Siwezi kupambana naye kwa mili kwa sababu kisasi sio juu yangu. Nikasema inatosha. Kwa siku hiyo akawa ameleta maneno, anaongea kwa ukali sio nini na nini. Akaongea sana, nikasimama juu. Kwa mara ya kwanza nikasimama. Nikagonga desk.
Nikasema rudi nyuma yangu shetani kwa jina la Yesu. Hallelujah. Rudi nyuma yangu shetani kwa jina la Yesu. Yani alikaa kimya kuanzia hapo mpaka nilipoondoka kwenye organization. Na leo habari njema, leo ananitafuta, aliambia mtumishi wa Mungu kuna hichi na hichi niombe. Mtumishi wa Mungu na hichi. Alitambua yuko Mungu, hallelujah, katika maisha yangu. Kwa adui anaweza kumtumia mtu kukuonea kwa muda mrefu kama hujajua kwamba yuko Mungu anayelipiza kisasi. Na kwamba anayefanya hivyo sio huyo mtu, ni adui. Utapambana sana. Utamchukia mtu bure. Utapambana na huyo mtu kwa namna, utajibizana kwa maneno kwa namna ambayo haina maana. Lakini nilipojua kwamba huyu ni shetani. Kwa nini anifahamishe moyo wangu kuinama? Kwa nini asababishe kukosa raha? Kwa nini nikose uhuru kwenye eneo ambalo Mungu ameniweka? Nikasimama. Nikagonga desk. Rudi nyuma yangu shetani kwa jina la Yesu. Hallelujah. Nakwambia sijui nini kilitokea, lakini kuna kitu kilitokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuanzia hapo alikaa kimya, kimya mpaka leo. Hallelujah. Of course siko tena pale, lakini siku hizi ananipigia simu kuomba ushauri, kuomba maombi, sawa mtumishi wa Mungu. Lakini adui angeendelea kumtumia anionee kama nisingejua kwamba yuko Mungu wa kisasi. Na leo Mungu anapambana na hao maadui katika jina la Yesu. Bwana anaenda kulipa kisasi kwa jina la Yesu. Umejaribu sana kupambana kimwili. Umejaribu sana kwa akili zako, lakini haijawezekana kwa sababu huwezi kulipa kisasi. Lakini nasema yuko Mungu anaenda kujilipiza kisasi katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Sasa tunawezaje kuongozwa na Mungu ili aweze kulipa kisasi? Tunawezaje kuongozwa na Mungu ili tuweze kuweza kupata kisasi? Amini Mungu aweze kutulipiza kisasi. Jambo la kwanza, ili Mungu akuongoze na kujilipiza kisasi, lazima uwe umeokoka. Mwambie jirani yako, lazima uwe umeokoka. Biblia inasema kwenye Marko ile sura ya 4 mstari wa 7. Marko 4:7. Biblia inasema tufungue kwanza Yohana 3:7. Yohana 3:7. Lazima uwe umeokoka. Yohana 3 mstari wa 7. Biblia inasema usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Ili uweze Mungu aweze kulipiza kisasi au uweze kupata haki ya kulipiza kisasi, Bwana alipiza kisasi kwa ajili yako, lazima uwe mwana wa Mungu. Kama ambavyo nilisema, hii Biblia imeandikwa kwa ajili ya kuongoza wana wa Mungu. Kwa lazima uwe mwana wa Mungu ili upate nafasi ya Bwana kuwa mchungaji wako. Wala uwezi kujisifu kwamba mimi Bwana ni mchungaji wangu kama Yesu sio Bwana mwokozi wa maisha yako. Kwa jambo la kwanza, lazima ili uwe proud, ule ujue kwamba Yesu ni Bwana mwokozi, yani kwamba Yesu ni mchungaji wako. Uwe na kama jinsi Daudi alivyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lazima kwanza Yesu awe Bwana na mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa ili uweze kupata maongozi ya kiungu na Mungu apigane vita upande wako, lazima Yesu awe Bwana mwokozi wa maisha yako. Mwambie jirani yako, lazima uokoke. Mwambie tena, lazima uokoke. Hallelujah. Tunawezaje sasa kupata maongozi ya kiungu? Jambo la kwanza nimesema, lazima uwe mtoto wa Mungu au lazima uokoke. Lakini jambo la pili, tunapata maongozi ya kiungu kupitia kufunga na kuomba. Hallelujah. Kuna jirani yako umekaa naye hapo karibu. Mwambie ni kupitia kufunga na kuomba. Hallelujah. Wangapi ni watoto wa CRC? Wangapi ni watoto wa Yesu? Wangapi wanafuata maagizo ya neno la Mungu? Moja ya kanuni za CRC kama kanisa ni kuwa una Biblia na kuwa na daftari. Mimi sasa ni mwalimu. Sio nafundisha, si ndio?
Na mwalimu anapokuwa anafundisha, moja ya kitu anatamani wanafunzi waelewe. Sihubiri tu, nafundisha neno la Mungu ili neno la Mungu likusaidie wewe na uzao wako. Kwa nikiona mtu amekaa hivi sikuelewi, mwambie mwalimu akuelewi. Haleluya. Mwambie mwalimu akuelewi. Kwa sababu utamfundisha vipi yule mtoto wako kule nyumbani? Utamfundishaje? Haleluya. Kama sio kumfundisha, ni saa ngapi utakaa chini kupitia kile ambacho Mungu amesema na wewe? Matokeo yake tunazalisha watoto ambao hawakui kiroho. Hawakui kiroho kwa sababu hawana namna wanasoma neno la Mungu akiwa nyumbani. Biblia inasema kondoo wangu huisikia sauti yangu. Hiyo ni Yesu anasema. Na ukitaka kuongozwa na Mungu lazima uwe mtii. Haleluya. Nisiende huko. Tunarudi kwenye pointi yetu. Lazima ujifunze kufunga na kuomba. Mshike tena jirani yako mkono, mwambie ili uweze kuongozwa na Mungu lazima ufunge na kuomba. Haleluya. Biblia inasema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3 Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tunamuita Mungu wakati gani? Wakati tumefunga na kuomba, tunapata nafasi ya kusema na Mungu. Yeye mwenyewe amesema niite. Ni yeye amesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Najua pengine huu mstari au hili neno umeshalisikia mara nyingi na pengine huwa unalitumia. Lakini leo tunaona kwamba ili uweze kuongozwa na Mungu lazima ufunge na kuomba. Kuomba ndio pale unapomuita Mungu. Sio kwamba tu Mungu amesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Niite nami nitakuitikia. Hapana. Sio tu kwa kulisema kwa neno, lakini kwa kubainisha kweli kumuita. Wakati umefunga na unamuomba Mungu unamuita. Matokeo ya kumuomba Mungu au matokeo ya kumuita ni nini? Anasema nitakuonyesha mambo makubwa, mambo magumu usiyojua. Leo Wakristo wanaishi maisha ya kuiga. Tena sio kwamba wanaiga mambo ya kimungu. Wanaiga jambo lolote analoliona kutokana na yale atakayoyaona kwenye mtandao. Ataiga na kulinganisha na kufanya chochote anachoweza. Ni maisha ya Wakristo wengi. Pengine hata na wewe uko hapa na ndivyo unavyoishi au ndio maisha unayofanya. Badala ya kutafuta maongozi ya kiungu ya kutumia muda wako, maana tayari ametoa access ya kumuita. Anasema niite nami nitakuitikia. Kwa maana nyingine, kama hautamuita hata kuitikia. Anasema nitakuitikia, halafu nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Nyakati tunazoishi, wapendwa watoto wa Mungu, sio nyakati za kuishi katika kuiga. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa na kuwa mtu wa pekee, mtu mkuu kwa maisha ya kuiga, na kuambia hakuna. Mimi sijui ni nini ambacho nataka Mungu afanye. Huu mwezi wa kupelekwa kiwango kingine, lazima ujifunze kuomba, lazima ujifunze kufunga. Lazima ujifunze na kumwambia Mungu, nataka sasa kujitofautisha. Imechoka mwaka 2021. Yamkini ni kweli nilikuwa tunafuatilizia kwamba ni mwaka wa matendo makuu. Mwaka 2021 nimeiga mambo mengi. Mwaka 2021 nimeiga. Sijasema usijifunze. Kujifunza kuko pale pale. Lakini kuiga na kukopi vile vile. Unakopi na kupaste wakati ujue wakati mtu huyo anafanya hicho alichokuwa anakifanya, au dhamira ya mtu huyo wakati anafanya hicho anachokifanya ilikuwa ni nini. Na wewe unatoa sababu tu umekiona kinang'aa, unakopi vile vile. Lakini Mungu ametupa access ya kufunga na kuomba. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Ina maana kuna mambo ambayo Mungu amekusudia kuonyesha, pengine hayajawahi kutokea hata kwenye kanisa la Matendo ya Mitume. Biblia imesema kwamba hizi ni nyakati ambazo mlima wa Mungu ambalo ni kanisa la Mungu litainuliwa juu ya vilima vyote. Ni Mungu amesema, na watu wataliendea makundi makundi. Ni vigumu watu kukujia wewe makundi makundi kama mlima wa Kristo, kama kanisa la Kristo, kama
katika hii dunia. Na ili uwasuluhishe, kwa sababu hapa duniani mambo ni yale yale, lakini Mungu ametupa access ya kumuita, anasema niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Pengine iko idea ambayo Mungu anataka kuonyeshe wewe, ambayo vizazi vinne na vitano vijavyo vitaishi kwa kile ambacho Mungu amekuonyesha. Hallelujah. Lakini unawezaje kujua hiyo idea? Ili uende kiwango kingine, lazima umuite Mungu. Hallelujah. Lazima tutoke mahali tu ya kusema kwa sababu huyu amefanya hichi. Ah, pale 30 nimeona huyu amefanya hichi, na mimi ngoja nifanye vile vile. Mungu ametupa access. Mungu ametupa access. Mimi sijui wewe, lakini mimi nimeamua ya kwamba lazima nitamuita Mungu. Na huyo Mungu ambaye nitamuita ataniitikia. Na wewe utashuhudia na kuona yale makubwa na magumu ambayo jicho halijawahi kuyaona, wala sikio halijawahi kuyasikia, ambayo Mungu atatenda pamoja na mimi. Hallelujah. Unaweza kuamua ikawa ni wewe. Unaweza kuamua ikawa ni wewe. Umepewa hiyo access. Hawajapewa tu wachungaji kumuita Mungu. Hawajapewa tu watumishi wa Mungu kumuita wewe, kumuita Mungu. Biblia inasema Mungu amesema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hata wewe unaweza, hata wewe unaweza. Lakini lazima umuite Mungu. Lazima usimame kwenye madhabahu ya maombi. Lazima upate nafasi ya kujitenga na Mungu. Yako mambo ambayo dunia bado haijayaona. Yako mambo ambayo unaweza kufanya ambayo hakuna mwanadamu aliyewahi kuishi ambaye amewahi kufanya. Hallelujah. Kwa nini? Sio kwa sababu mimi nimesema, kwa sababu neno la Mungu limesema, na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Isaya 58 mstari wa 11. Kumbuka tupo kwenye hiyo point ya kwamba kufunga na kuomba. Isaya 58. Ili Mungu aweze kuongoza, lazima ujifunze kufunga na kuomba. Rama sekeri ya mama. Swala kula kuanzia mwaka unaanza mpaka unaisha sio mpango wa Mungu. Lazima ufunge. Tunafungaje sasa? Tunaona katika Isaya 58 namna gani unaweza kufunga. Isaya 58 ni guide ya kufunga. Mstari wa 11. Ukisoma Isaya 58 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, inaelezea kuanzia ule mstari wa 5, anasema saumu anaoitambua Mungu ni ipi, au anaelezea namna gani unaweza kufunga na kuomba. Lakini mstari wa 11 Biblia inasema, anasema naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nao itakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Anasema utakuwa kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Tumishi wa Mungu alisema Mungu atastustawisha na itakuwa kama bustani, alafu ile bustani itaendelea kustawi kuwa kama msitu mnene. Hallelujah. Itaenda hadi kuwa kama msitu wa mnene. Biblia inasema njia ya mwenye haki itang'aa. Halafu itaendelea kung'aa. Itaendelea kung'aa sana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lakini inang'aa vipi? Inang'aa kwa sababu tu unaongozwa na Mungu. Hallelujah. Kwa sababu ukienda kinyume tu na maongozi ya kiungu, hakuna kung'aa tena. Kwa lazima tuendelee kufunga na kuomba ili Mungu aweze kutuongoza na tuweze kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwenye Ezra 8:23 anasema, basi tukafunga na kumsii Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatupa kibali. Tukafunga na kumsii Mungu wetu. Kwa lazima ufunge na kumsii Mungu. Usifunge tu. Wengine wanafunga siku hizi, anafunga ili awe mwembamba. Kwamba unajua kufunga ni afya. Ndio ni afya. Au anaacha kula awe mwembamba. Hapana. Bora ufunge na kuomba, maana hiyo ndio ina faida kwako. Utaongozwa na Mungu katika jina la Yesu. Ninaona watu wanaongozwa na Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Watu tunaona ni wakuu leo. Kuna watu tunaona, kuna great people katika hii dunia. Kuna watu wakuu. Hallelujah. Lakini watu wakuu sio wale wanaotumia nguvu na kutoka jasho sana. Angalia mambo wanayofanya, kazi wanazozifanya. Ni wanatoka jasho. Wote tuna masaa mangapi hapa duniani? Tuna masaa mangapi kwa siku? Hallelujah. Lakini kuna watu
kwa dakika moja anaongoza anapata mabilioni ya fedha dakika hii. Lakini kuna watu kuanzia asubuhi mpaka anapoenda kulala saa 6 usiku ana elfu hizi. Tena hizi ni nyingi wakati mwingine. Wakati mwingine analala njaa. Kwa nini? Biblia ni hii na wengine wameokoka. Neno la Mungu ni hili hili, kinachomtofautisha mmoja na mwingine ni nini? Sio kama alisomi, analisoma, lakini haliishi. Haliishi. Mungu anapongelea kwa habari ya mafanikio, ziko kanuni kwenye Biblia. Anaongelea habari za uponyaji, ziko kanuni kwenye Biblia. Kuna watu mimi hapa huwa nawaambia, hakuna kujionea huruma. Kuna watu wanapenda sana waonee huruma. Ni ilikuwa ni hivi. Yaani nikapitia hivi. Yaani hamna kujionea huruma. Bwana amekubariki, Bwana amekuinua, Bwana amekuokoa. Lazima uliishi neno. Haleluya. Haleluya. Unaumwa, Mungu amesema kwa kupigwa kwake tumepona. Usitegemee uonee huruma. Eh? Uonee huruma kwamba pole. Sasa si nyanyuka juu mtumishi wa Bwana. Nyanyuka juu mwana wa mfalme. Sema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Oh, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kuna ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu. Mungu alimpa baraka akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, madaktari wakamwambia, "Wewe inabidi upate bed rest mpaka ujifungue." Na mwanzoni akakubali akasema, nikiwa nikaenda kumuona anasema, nimeambiwa bed rest mama. Nimeambiwa bed rest." Lakini siku moja Bwana aliposema naye akamkumbusha yeye ni nani. Akamwambia baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi uzuri nayo. Haleluya. Na aliposikia hilo neno alinyanyuka juu. Mimi sijui alinyanyukaje. Natamani ningekuwa pale nikamwona alivyonyanyuka. Bwana alikuwa amekaa kwenye kiti na anyanyuki. Akinyanyuka anasikilizia kwamba labda mtoto atatoka. Lakini natamani siku hiyo ningekuwepo nione jinsi alivyonyanyuka mtu ambaye ametambua haki yake. Mtu ambaye amepata neno lililomuongoza ya kwamba baraka ya Bwana utajirisha na haichanganyi uzuri nazo. Haleluya. Watu ambao ni wakuu sio watu wanaotumia nguvu na jasho, bali ni watu wanaoongozwa. Haleluya. Watu wanaoongozwa, watu wenye maarifa ya jambo fulani, wanaongozwa na maarifa na wanayafuata na kuyatii, wanafuata zile kanuni. Na wanapofuata zile kanuni, hamna namna wanabaki pale. Inaona ukiinuka kutoka hapa katika jina la Yesu. Inaona next level katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Point namba 2. Na leo tutaishia hapo. Maana baba alisema leo tunaenda kuomba. Tunataka huyo Mungu. Huyo Mungu wa kisasi lazima alipe kisasi katika maisha yetu. Haleluya. Yatosha vifungo hivyo. Rama sekeri ya mama. Point ya 2. Unawezaje kupata maongozi ya kiungu? Unawezaje kupata maongozi ya kiungu? Lazima uwe rafiki wa kweli wa Mungu. Lazima uwe rafiki wa kweli wa Mungu. Fungua nami wa Korinto wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 9. Wa Korinto wa kwanza 2 mstari wa 9. Unapoweza kuwa rafiki wa Mungu, unaweza kuongozwa na Mungu. Wa Korinto wa kwanza 2 na ule mstari wa 9. Wa Korinto wa pili 2:9. Wa Korinto wa pili 2:9. Biblia inasema wa Korinto 2 mstari wa 9. Sorry, wa Korinto wa kwanza 2:9. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu anawaandalia wampendao. Haleluya. Biblia inasema, ninawapenda wale walipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini hapa Biblia inasema mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona wala sikio halijawahi kuyasikia wala hayakuwahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Sio kama unaona kitu. Sio tu kwamba jicho halijawahi kuyaona.
Sio tu kwamba sikio halijawahi kuyasikia, lakini halijawahi kuongea kwenye moyo wa mwanadamu yoyote. Tulikuwa tunaongea juzi na mume wangu. Tulikuwa tunasema ni kwamba tu wakati mwingine sisi wa Kristo hatujui mamlaka tulionayo. Hatujui access ambayo Mungu ametuamini kama wana wa Mungu. Watu wa ulimwengu wa giza wanajua mambo wanayoyafanya na wanafuata kanuni na wanaziishi zile kanuni, na ndio maana wanaweza kufanya mambo. Na ndio maana mambo yanatokea kwa ulimwengu wa giza. Tulikuwa tunaongea hiyo ni juzi au ni jana. Alikuwa anionyesha clip moja ambayo ametumiwa ya jinsi ambavyo mchawi anaingia kwenye nyumba ya mtu. Nafikiri alishare kwenye group ya kanisa. Mchawi anaweza akaingia akamchukua mtoto wako, akamchawia, akachawia gari yako pale nje wewe umelala, akachawia nyumba yako, akafanya anachotaka. Alafu akaondoka. Alafu asubuhi unashangaa katoto kanalia tu, auelewi, hospitali anasema haina hana shida. Kumbe tayari kuna limtu la ufalme wa giza lilikuingilia na wewe ni Mkristo. Tunaelewana? Sasa Biblia isikilize ninavyosema. Asa mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona, wala sikio halijawahi kusikia, wala haijawahi kuwa conceived kwenye moyo wa mwanadamu, asema hayo ndio mambo Mungu amewaandalia wampendao. Unapokuwa rafiki wa Mungu, maana yake nini? Kumbuka pointi yetu ni kuwa rafiki wa Mungu. Ni nini maana ya kuwa rafiki wa Mungu? Unapokuwa rafiki wa mtu, kama tu ukiwa rafiki wa mtu, kuna siri ambazo mtu mwingine yote hawezi kuzijua isipokuwa yule ambaye ni rafiki yako. Kwa mfano mimi, mume wangu ni rafiki yangu. Na kuna mambo ambayo naweza kumwambia yeye, mtu mwingine yote asiweze kuyajua wala nisimwambie. Pengine wewe unaye rafiki ambaye unaweza kumwambia siri zako za ndani ambayo hamna mtu mwingine yote anaweza kujua. Akijua labda amejua tu kwa bahati mbaya kwa kuhisi, lakini sio kwamba umemwambia. Hasa Mungu anasema ukiwa rafiki yake ambayo ndio namna ya kuongozwa na yeye, ukiwa rafiki yake anasema utayaona, anasema mambo ambayo macho hayajawahi kuyaona wala sikio, hayo ndio mambo ambayo amewaandalia wampendao. Kwa maana nyingine ndio siri ambazo Mungu anakudondoshia. Unasikia tu asubuhi Mungu anakuambia fanya hichi, nenda mahali hapa. Wao kwa sababu tayari ni rafiki yako na unajua huyu rafiki yangu tabia zake ni hizi. Kumbuka yeye ni Mungu, sawa? Huyu rafiki yangu moja ya tabia zake au moja ya sifa zake sio muongo. Alafu moja ya sifa zake huyu rafiki yangu ambaye ni Mungu huwa abahatishi, akisema inakuwa. Alafu huyu rafiki yangu jambo jingine ambayo sifa zake ni mwaminifu. Alafu huyu rafiki yangu sifa yake nyingine anatimiza alichokisema. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa rafiki wa Mungu unaanza kupokea zile siri za Mungu ambayo hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuziona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoa mfano nafikiri kwenye morning glory, nikasema jinsi ambavyo Mungu kama rafiki yangu, nilimuita Mungu kama rafiki yangu aniongoze. Nilikuwa kuna siku nimekwama, sijui nifanye maamuzi gani sahihi kuelekea nafasi ambazo zimekuja mbele yangu. Kwa nafasi imekuja mbele yangu, lakini naona kama ni pale nilipo ni mahali sahihi. Ilikuwa nafasi ya kazi, najiona kama pale nilipo ni mahali sahihi, nimefika, kuna kila kitu ninachokihitaji, kibali ni kikubwa, mambo ni benefits ni nyingi, namuona Mungu. Lakini kuna hii kazi nyingine ambayo kama Mungu ananielekeza niende, na tayari nimeshapewa offer, kufanya maamuzi ikawa vigumu. Nikamwambia Mungu, rafiki yangu nimestuck, naomba unielekeze, niongoze. Na kile ambacho Mungu alikifanya kilikuwa ni jambo la ajabu. Mungu akanisaidia, nikafanya maamuzi, nikatoka kule ambapo nilikuwa nimekaa kama kwenye comfort zone, ambapo nilikuwa nimeridhika, ambapo kuna kila kitu kizuri, kama ningesema kizuri, ambacho watu wengine nilipokuwa nawaambia nataka kuondoka huku naenda huku wananishangaa, kwa nini? Angalia kuna hizi benefits, angalia kuna hichi na hichi na hichi. Haleluya. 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 Mahali ambapo unakuwepo, unakuwa kazi ambayo inakuruhusu kuwa na diplomatic number, ambayo ukipita barabarani unapigiwa saluti. Haleluya. Halafu Mungu anakuongoza kwamba majira na nyakati za kutoka hapa yamefika.
Halafu wewe uko comfortable na unaona kwamba hapa ni mahali sahihi. Lakini nikafika mahali nikamwambia Mungu, nahitaji maongozi yako. Na kwa sababu Mungu ni rafiki, akaniambia chukua hii nafasi. Ilikuwa ukipicture katika ulimwengu wa roho unaona vita mbele. Nafasi ile ulikuwa ukipicture katika ulimwengu wa roho unaona magumu. Na nikasema kwamba hata mume wangu alionyeshwa. Lakini nikasema kwa sababu umesema rafiki yangu mwaminifu Mungu, nitaichukua hii nafasi. Hallelujah. Na leo namuona mkono wa Bwana, hallelujah. Na leo nashangilia ukuu wa Bwana, hallelujah. Kwa sababu alisema, akanipa neno. Akanipa neno la kusimama nalo. Na niliposimama nalo ninamuona Bwana, hallelujah. Kila kunapokicha, haijalishi kuna mambo gani yanaendelea, naona kupanda juu. Naona kuendelea. Naona nafasi ambazo nisingekaa ningepata nikiwa kwenye ile nafasi niliyokuepo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa rafiki wa Mungu anakuongoza. Ili uweze kuongozwa na Mungu, lazima uwe rafiki wa Mungu. Biblia inasema yeye Mungu analiangalia agano lake apate kulitimiza. Anasema naliangalia neno langu lipate kulitimiza. Alafu anasema nimeikuza ahadi yangu kuliko jina langu. Haleluya. Hebu wafikirie Mungu. Biblia inasema Yesu, Biblia inasema kwamba Yesu jina lipitalo majina yote. Biblia inasema Yesu ni jina bora kuliko majina yote. Ambayo Yesu, Biblia inasema akamkirimia jina bora lipitalo majina yote. Ambayo kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Lakini bado huyu Mungu anasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Wewe unajua Mungu anaitwa Jehovah Rafa. Unajua anaitwa El Shaddai Ebenezer. Unajua anaitwa Emmanuel ambaye ni Mungu pamoja nasi. Unayajua majina yote mazuri ya Mungu. Lakini anasema ameikuza ahadi yake. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Yeye ni mwaminifu. Anapokuongoza, uwe na uhakika ya kufika pale unapotakiwa kufika. Lakini sharti lazima uwe rafiki yake. Kuna siri ambazo huwezi kuzijua usipokuwa rafiki wa Mungu. Kuna vitu ambavyo hautakao vijue. Kuna watu ambao Mungu anasema nao. Hata mimi Mungu anasema na mimi. Unasikia sauti ya Mungu inakuelekeza jambo fulani, inakwambia hichi ndio unachotakiwa kufanya. Unasikia neno linakuja ndani, unaisikia sauti inasema. Sasa kuna watu ambao huwa hawapendi wale watu wanaosema kwamba nimesikia sauti imesema na mimi. Nimesikia Mungu akiniongoza hivi. Kuna watu hawapendi. Anasema yani huyu anajifanya ni wa kiroho. Anajifanya Mungu ndio anasema na yeye. Hapana. Mwambie jirani yako hapana. Ni level tu ya urafiki. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe kama sio rafiki yangu, wala usitegemee kwamba kuna kitu nitakuja nikwambie. Tunaelewana? Ndivyo sasa sisemei mimi. Kama wewe hujamfanya Mungu rafiki yako, usitegemee kuna vitu atakwambia. Usitegemee utaisikia sauti yake. Hautaisikia. Lakini na wewe ambaye umekuwa ukisikia sauti yake, usijifariji na kujiona kwamba uko katika sehemu sahihi. Anakuambia fanya hichi. Kila siku nikisikia sauti ya Mungu ikiniambia hivi. Yaani kabisa yaani hii ajali imetokea. Yaani kabisa nilionyeshwa. Lakini kuamka kuomba ukuomba. Mungu amekuwa akisema na mimi. Biblia inasema anaye aliyepewa vingi ataidaiwa zaidi. Kwa usijifariji kwamba Mungu anasema na mimi, alafu utii, alafu ufanye yale Mungu anataka ufanye, utegemee Mungu ataendelea kuongoza, atakuacha. Haleluya. Haleluya. Hata kama ni wewe ukiwa na rafiki ambaye kila siku mnaongea hichi, mnakubaliana mipango fulani yafanye, mnakubaliana jambo gani mfanye, hafanyi au wewe ufanye, wewe urafiki lazima utafika mahali utavunjika. Kwa lazima uwe rafiki wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka kukuongoza. Biblia inasema anautafuta moyo wako.
hahitaji kitu chako chochote. Anahitaji moyo wako. Aongoze njia zako, aongoze moyo wako katika njia yake. Anasema neno lake ndio taa ya miguu yetu. Biblia inasema Mungu alimuongoza, alimuonyesha Musa njia yake. Kwa nini Mungu alimuonyesha Musa njia yake? Alafu wana wa Israeli akaonyesha matendo yake. Mwisho wa kutafakari hilo. Biblia inasema alimuonyesha Musa njia yake na wana wa Israeli matendo yake. Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu na ndio maana Mungu alimuonyesha Musa njia yake. Kuna mambo ambayo kama wewe sio rafiki wa Mungu utaishia tu kuona matendo yake. Haleluya. Tena matendo yake utayaona tu kwa watu wengine. Haleluya. Kama sio rafiki wa Mungu. Akasema alimuonyesha Musa njia yake. Alafu wana wa Israeli akawaonyesha matendo yake. Kwa hiyo utaendelea kujua kwamba Mungu anaokoa. Ise, ule ushuhuda wa yule dada aliyotoa leo kanisani. Ah, ule ushuhuda wa yule dada ambaye jinsi Mungu alivyompigania akapata hela yake. Mimi nimedhulumiwa miaka mitano sasa sijawahi kupata hela yangu. Anasema alimjulisha Musa njia yake. Musa alikuwa rafiki wa Mungu. Musa alifikia level ya kuongea na Mungu uso kwa uso. Mara nyingi tunaona kwamba Mungu alimtokea Musa kwenye kijiti akaongea na yeye. Akamwambia vua hivyo viatu. Maana mali hapa ni patakatifu, alisikia sauti ya wazi. Na alimuona Mungu katika kijiti cha moto. Lakini Mungu alimuona, Musa alimuona Mungu. Mungu alipompandisha akamwambia njoo juu ya mlima, njoo tuzungumze. Njoo nikupe amri za kuongoza watu wangu. Mungu anaweza kukujulisha siri zake. Haleluya. Ninaona marafiki wa Mungu wengi wakiinuka CRC katika jina la Yesu. Ninaona marafiki wa Mungu wakiinuliwa katika jina la Yesu. Watu waliobeba siri za Mungu. Watu ambao wanaongozwa njia zao na Mungu. Sasa unaweza kusema Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda jangwani. Ndio maana Mungu alimuonyesha njia zake. Hapana. Madamu umeokolewa, madamu unaishi katika hii dunia, unalo kusudi. Pengine wewe ni boss katika organization fulani. Mungu anataka akuonyeshe njia zako ili usimame katika hiyo nafasi vizuri. Ukimwakilisha yeye katika hiyo ofisi. Katika nyakati tulizonazo, Mungu anatafuta maambasada watakao simama katika nafasi walizonazo kwenye hizo institutions, kwenye hizo ofisi, kwenye hizo sehemu za biashara. Anatafuta watu watakaoonyesha njia zao. Haleluya. Pengine wako pale Kariakoo. Na pale Kariakoo watu wengi labda wanaofanikiwa ni wale wanaofanya ndumba. Lakini Mungu anataka mtu mmoja atakaye simama katika kweli, atakaye kuwa rafiki yake ili amwambie siri zake ya namna ya kutawala lile lango la Kariakoo. Lango ambalo wanakuja watu kutoka international places, wanakuja kufanya biashara, wanaingia Dar es Salaam, wanaingia Tanzania kufanya biashara. Mungu anatafuta mtu mmoja atakaye kuwa rafiki yake, atakayebeba siri zake ili alifungue ile lango, ile lango liweze kupokea mfano wa utukufu ambaye ni Yesu Kristo. Mambo yafanyike kwa haki na watu wamjue Kristo. Mungu anatafuta warriors watakao simama katika ofisi zao waseme ya kwamba wewe Mungu wa kisasi, kuna mambo yanaendelea kwenye hiyo ofisi ambayo sielewi, na kwa sababu umeniweka hapa inatangaza mwisho wa huu uonevu katika jina la Yesu. Na sio kujionea huruma, na sio kusema kwamba kuna mtu ambaye amekuwa akitabisha hiyo ofisi. Kuna mambo ambayo yamekuwa hayaendi sawa. Haraba shetayanda rebabaseke ya manderebosaka rebabaseke ya manderebosaka. Mungu anataka kukuinua hapa ulipo. Cheo alipokupa, anasema cheo alichokupa, anasema nafasi aliyokupa, anasema mahali alipokuweka. Hajakuweka kwa ajili ya prestige yako, amekuweka ili akuongoze warafiki wake, ili watu waweze kumjua Mungu, ili ajenda ya Kristo ienee. Mungu wa kisasi yuko mahali hapa, anataka akutumie leo, anataka akutumie leo. Rebo sekeria wa mandebo, anataka akutumie. Imetosha kuishi kawaida, imetosha kuishi kawaida, imetosha kuishi maisha ambayo hadi ya kawaida, ukristo wa kawaida, imetosha kawaida.
katika nyakati tulio nazo, Mungu anataka kuinue kama warrior. Raba sheta raba raba basekeri ya baba shata. Lazima uwe rafiki wa Mungu, na leo Mungu anataka ayakomeshe hayo mateso yako. Leo Mungu anataka aondoe hizo vikwazo vilivyokuwa vinakuzuia. Yamkini ulikuwa unaviona ni vikwazo vya kawaida, au ulikuwa unavichukulia kawaida. Hauwezi kuomba na unakuja tu Jumapili kanisani unachukulia kawaida. Huwezi kusoma neno la Mungu na unasoma tu, unachukua Biblia yako siku ya Jumapili na unaona ni kawaida. Oh, kuna mambo yameendelea katika familia yako na umeona ni mambo ya kawaida, ya kuyachukulia tu kawaida kibinadamu, kwa sababu ni mambo yanayoendelea kwenye familia zingine. Inasema leo ni mwisho. Inasema leo ni mwisho. Inasema leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Yuko Mungu anaitwa God of Vengeance, anaenda kupigana vita hiyo upande wako, ili ajenda ya Mungu kupitia wewe ikaweze kutimia. Mungu anataka kuongoza katika njia sahihi. Hakuongozi tu ufanikiwe na kwenda next level ili utuonyeshe magari yako, ili utuonyeshe nyumba zako. Hapana, hataki tu ufanikiwe ili utuonyeshe kwamba umekuwa boss katika kazi fulani. Hataki tu ufanikiwe ili utuonyeshe kwamba umekuwa mhubiri mkubwa. Anataka ajenda yake ya siku za mwisho itimie, na Mungu anaenda kutumia wewe. Ni wewe ambaye Mungu anaenda kutumia katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, praise and worship endelea. Wakati praise and worship wakiwa wanaendelea kumwabudu Mungu, wewe ambaye umekuja mahali hapa hujampokea Yesu, kumbuka ili Mungu apigane upande wako, lazima Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unaweza kupita hapa mbele kwa ujasiri ili uweze kuanza safari hii ndani ya Kristo. Karibu hapa mbele niweze kuongoza sala ambayo Yesu atakuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na utakuwa na ujasiri wa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu. Karibu hapa mbele na nitakuongoza sala ya toba. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Judah, hey, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, you are Yahweh. Come and do what only you can do. Mwimbo huu unamaanisha ya kwamba wewe Mungu wa vita, wewe Mungu wa vita, Simba wa Yuda, tunashuka chini na kukuabudu. Tunakuita wewe ambaye ni Yawe, njoo ufanye yale ambayo ni wewe tu peke yako unaweza kufanya. Tunamuita Yawe maana ni yeye tu anayeweza kufanya. Yawe, nyanyua mikono yako,
come and do what only you sema. Bwana Yesu, Mungu wa vita, Mungu wa kisasi, leo nimetambua kama mtoto wako kuna vita siwezi kupigana. Kuna mahali nimeonewa, adui amenionea na nimechukulia kawaida. Kuna nafasi nilitakiwa niwepo lakini sijazifikia, sio kwa sababu wewe hujafungua mlango, lakini kwa sababu shetani amezuilia kiwango changu kingine. Na leo nimejifunza habari zako ya kwamba wewe ni Mungu wa vita, ya kwamba wewe ni Mungu wa kisasi. Ninakuomba e Mungu wa kisasi, unisamehe pale ambapo sikukujua kama Mungu wa kisasi. Nimepigana mwenyewe, nimejilipiza kisasi mwenyewe, lakini leo nimetambua ya kwamba nimefikia mwisho. Siwezi kujilipiza kisasi kwa akili yangu, siwezi kujilipiza kisasi kwa mawazo yangu wala kwa uwezo wangu. Ninakutegemea wewe Mungu wa kisasi, nilipizie kisasi, nilipize kisasi e Bwana. Haya, nena mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nilipiza kisasi. Wale wote ambao walikuwa wanasimama, wanasimama kinyume na zile nafasi zako, Rama Sekeria na Rama Saka, mwite Mungu wa kisasi. Mungu wa kisasi anaweza kupigana upande wako. Itie jina la Bwana. O Rama Sekeria ba, mwite Mungu wa kisasi. Katika jina Yesu, inakuita Mungu wa kisasi. Inakuita Mungu wa kisasi. Katika malango ya wana Serasi, popote ambapo adui alicheza na malango watu kwenye malango yao, popote ambapo adui alizuia next level kwenye eneo lote la maisha yao, katika jina Yesu, shuka Mungu wa kisasi, shuka Mungu wa kisasi, shuka Mungu wa kisasi, shuka Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, shuka, shuka katika zile kazi, shuka kwenye zile biashara, shuka kwenye zile familia. Ya Mungu wa kisasi, pigana kisasi ya Bwana, pigana kisasi, pigana kisasi Jehova, kwa wale watoto waliofungwa, kwa wale vijana waliofungwa na madawa ya kulevya popote walipo, pigana kisasi na wale watu wanaofika. Rama Sekeri ya mama, Mungu wa kisasi, oh God of vengeance, oh God of vengeance. Rama Sekeri ya mandorebo, Rama Sekeri ya mama, mwita pigana kisasi kwenye ile eneo ama unahitaji pigana kisasi, labda ni kwenye maisha yako, labda ni kwa watoto wako, labda ni kwenye ndoa yako, labda ni kwenye kazi yako, yamkini masomo yako, yamkini ni nafasi mbalimbali ambayo Mungu alikusudia kuweke. Adui ameweka vikwazo, kila ukitaka kuinuka wewe vinakuwa vikwazo. Mungu anaondoa kikwazo, anaondoa kikwazo kwenye hiyo biashara, maana ameshuka, ameshusha mtetezi wa haki, ameshuka Mungu wa kisasi, ameshuka, ameshuka kwenye hiyo biashara, ameshuka kwenye hiyo kazi, ameshuka kwenye hizo nafasi zako, ameshuka kwenye maisha yako. Wale waliokuona, wale wa Misri ambao ulikuwa unaona, hautaona tena. Raba Baseke, Mungu wa kisasi, shuka, shuka, jilipize kisasi. Raba Baba Seke Raba, Raba Baba Seke Raba, Raba Baba Seke Raba, Raba Baba Seke Raba, Raba Baba Seke Raba Seke. Roho Mtakatifu ananiambia yuko mtu ambaye alikuwa anasoma, na kama kuna mipaka ambayo ilikuwa imewekwa kwenye familia ya kwamba familia yake haitavuka, wale wote ambao wanaenda shule hawatavuka kiwango fulani, hawatavuka kiwango fulani. Roho Mtakatifu anasema unaenda kuvuka, na wewe utakuwa wa kwanza kwenye hiyo familia, utakuwa wa kwanza, utakuwa wa kwanza kufika chuo kikuu. Rama Sekeriama, pigana Mungu wa kisasi, pigana Mungu wa kisasi kwenye huo uchumi umeostaki muda mrefu. Raba Baba Saka, wana siara
hivi sio viwango vyao. Oh, unavuka hivyo viwango. Unavuka hivyo viwango. Hivyo viwango vya umaskini. Hivyo viwango vya kutafuta hela ya kula tu. Unavivuka. Bwana anakujulisha siri. Anakujulisha siri. Anakujulisha siri. Unavuka. Leo unavuka. Leo